Yes, kuna video clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anafanyiwa interview katika moja ya media hapa Bongo. Kumbuka kipindi kile ambacho alichukua katika label ya Wasafi WCB, tunaona alikuwa anasema kwamba mambo yake yalikuwa ni magumu sana, lakini baada tu ya kuweza kusainiwa katika label ya Wasafi, tunaona kila kitu kiliweza kuchange. Lakini pia aliweza kumzungumzia Diamond kwa ukubwa sana, kwa sababu kuna wakati mwingine anasema kwamba kuna watu wanaomba collab lakini Diamond anakataa, au si bwana, kutokana na kulinda brand. Kwa hiyo tunaona hii interview ilikuwa inazungumzia zaidi kuhusiana na career yake ya muziki, na hata ukiangalia yeye mwenyewe alikuwa anazungumza kwamba Diamond ameplay part kubwa sana katika muziki wake na ameweza kumuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa alikuwa anaongea truth from his heart, au ukweli kutoka moyoni mwake, kutokana na mambo ambayo alikuwa anaenda kipindi kile, lakini bado hajaanza kujitegemea. Na miongoni mwa wasanii ambao Diamond aliwahi kusema kabisa kwamba ni wana mafanikio makubwa hata kabla hajaondoka katika lebo ya Wasafi, alimtaja Harmonize na kusema kwamba huyu msanii bana, jamani, huyu ni msanii mwenye pesa nyingi sana. Ni msanii mwenye pesa nyingi kuliko wasanii wake wote kipindi kile. Na hapa nazungumzia Rayvanny, Mbosso, Zuchu, wote alikuwa amewazidi pesa. Na anasema ukinitoa mimi Diamond, anayefuatia ni Harmonize. Yani ukimtoa yeye Diamond, anayefuatia kwa mafanikio ni Harmonize. Lakini pia ukimtoa yeye Diamond, anayefuatia kwa pesa ni Harmonize. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kipindi kile, na walikuwa wananeneana mazuri tofauti na sasa. Sasa mjadala uliopo ni kwamba Mr. Pimbi anasema kwamba Harmonize anasahau kwamba yeye bila Diamond asingeweza kufika pale. Yani hakuna sehemu ambapo Harmonize anaweza akakwepa kwamba hakuwahi kusaidiwa na Diamond. Na ndio mjadala ambao unaonekana kutrend sasa katika mitandao ya kijamii, kwamba Harmonize anakataa na kusema kwamba hataki kabisa kuona mtu anataja jina lake chini ya Diamond, kwamba yeye aliyesaidiwa na Diamond na vitu kama hivyo. Na amekana anasema kwamba Diamond hajawahi kumsaidia chochote kile. Yani Simba hajawahi kumsaidia chochote. Yani ni talent yake na akili yake na focus yake kwenye muziki, kwa sababu wakati anatoka katika lebo ya Diamond pale Wasafi, ni kwamba Diamond alitumia kila aina ya figisu kuweza kumshusha, kuweza kumpoteza, lakini aliweza kusimama imara na kuweza kutoka. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno ambayo ni mazito sana. Lakini pia Mr. Pimbi akasema kwamba video ushahidi, Harmonize akikiri alisaidia na Diamond. Kumbuka juzi alisema hajasaidia, alikuwa biashara. Sasa nauliza, tuamini Harmonize yupi? Huyu aliyeshiba au yule alikuwa na njaa? Yupi mkweli hapo? Weka comment yako. Manake hapa alikuwa bado hajashiba, na hapa alikuwa tayari ametoka katika lebo ya Wasafi. Ni video clip kwamba amefanya interview ambapo anasema alikiri kabisa kwamba bila Diamond asingeweza kufika hapo alipo. Yani asingeweza kufika hapo ambako ameweza kufika, kwa sababu kwa mkono wa Simba, huruma ya Simba na vitu hivyo na vile, maana vimemfanya ameweza kufika hapo. Sasa baada ya kuzungumza hivyo kwamba je, anamwamini Harmonize yupi? Yule aliyekiri kipindi kile kwamba alikubali kabisa kwamba Diamond alimsaidia, ama huyu sasa hivi aliyeshiba? Kwa sababu sasa hivi Harmonize ni mtu mwenye mapene, ni mtu mwenye pesa, amefanikiwa kimuziki, ni tajiri, na muziki wake unalipa sana. Watu wamekuja na kusema kwamba ndio maana God Love anaona bora wasaidie mbwa, kwa sababu ukimsaidia binadamu bana, malipo yake ni hatari. Ndio kama hivi, tenda wema nenda zako. Hapo kabla hajaanza kuvuta, usimwamini mtu mwenye njaa, akishiba anabadilika. Yani kuna wakati mwingine mtu akiwa na njaa, akija kwako anakuja mikono nyuma, anainamisha kichwa, anaomba msaada, lakini pale anapopata kitu lazima atakugeuka, kwa sababu watu ndivyo walivyo. Akiwa chini siku zote huwa ana behave kama mtu ambaye anahitaji kusaidiwa na ambaye ana maono makubwa, lakini pia na promise kwamba akija kupata au kufanikiwa atamkumbuka aliyemsaidia. Lakini wengi wamekuwa wanasahau walikotoka.
ndicho wanachozungumza wengi mashabiki, kwamba Harmonize anasahau alikotoka. Ndio mmoja kaandika kwamba Konde Boy, heshima sio utumwa kaka. Mdogo mtu hasahau alikotoka. Wewe ni mwanamuziki mzuri. Kipindi bado Harmonize alikuwa akiwa na akili timamu. Mmoja anasema jamaa alikuwa bounce na akili zimepotea. Wewe kweli hapo kabla hajaanza. Asante ya punda ni heri umfadhili punda tu. Hapo alikuwa hajui kama ipo siku atakuja kutoka WCB na kulipishwa ile milioni. So msimhukumu Harmonize bure. Ana haki ya kusema kuwa ilikuwa ni biashara, kwa sababu Wema umelipwa na pesa. Kama anataka Wema basi pesa zishalipwa tayari. Usichanganye kati ya akili. Kipana ngoto kazingua sana. Mwanasema hii ni AI, sio kweli. Mmoja anasema hapo ni kabla hajamtoza milioni 600. Unajua milioni 600 ndugu zangu ni pesa nyingi sana, na ilibidi alipe kwa gharama ambazo management imeweza kumpambania mpaka au sio bwana, mpaka kutoka. Lakini pia tunaona kuna comment moja hapa, wa zamani ndio msema kweli ila wa sasa ni kiburi, anasahau alikotoka. Katika maisha kila mtu kasaidiwa na katoka kupitia kwa mtu mwingine au mgongo wa mtu mwingine. Ndivyo ilivyo kutoka maisha. Uwezi ukajua gari bila kufundishwa au fundi. Ukishajua na wewe unaomba kujitegemea. Hiyo wengine majeuri. Anasa kusema yule amfikisha hapo alipotaka, yeye alikuwa na mabaya kwa kweli. Kumbuka hapo ulipofika ni yeye, nguvu zake, juhudi zake, wewe ulikuwa hamna kitu kipindi ambacho unaanza. Kwa maana yake ndoto ya Harmonize pengine ingeweza kufufia kama Diamond asingewekeza pesa zake pale. Kwa hiyo tumuelewe yupi yule Harmonize ambaye alikuwa na njaa au huyu aliyeshiba? Je, ni haki kumhukumu Harmonize kwa maneno yake kwamba Wema umeshalipwa tayari, ama tukubali kabisa kwamba Harmonize amezingua kwa sababu yeye tumemfahamu kupitia Diamond na platform ya Diamond ndio iliyompa nafasi katika vichwa vya Watanzania, lakini pia katika sehemu mbalimbali kufahamika. Naomba unipe maoni yako, lakini pia unalipi ya kuzungumzia kuhusiana na huyu Diamond. Je, ni kweli maneno ya Harmonize, kama ni kweli alikuwa anajaribu kumtorosha Ibra pamoja na Angela karibu kwa ajili ya kuweza kufifia ile collab ya Konde Gang? Je, unahisi ni amefanya sahihi, na je kweli anastahili kupewa heshima yake? Dondosha maoni yako, kisha subscribe.